Msiba usaulijia, korona boya jiburiza, ulimwengu isazohamba, sonti pia rinyenyekea. Masuala mengi uziza, kabatia shida ya jibu, ulimwengu sirupuni, korona subali ya tajawabu na watu ngeri tiba usauri jia korona boya jiburiza ulimwengu isazohamba sonti pia rinyenyekea. Korona habari ya mfu habaya pia wanzani misihiri hari dumiza oya johamba zebazari ula wahaturi diriki sopianga moza tsubara de mazambia zambalia wanadamu kwa jaelewa yemesaji msiba usaulijia, korona boya jiburiza, ulimwengu isazohamba, sonti pia rinyenyekea. Maitirazi hasibia, muyo pia yo ishangaya, msafara kosudola, korona pia hemgu kurisikinia zenziro damo itiao ziuho sawa na kafani shararende haje zinyama sasheni leo siretilwa zinukari jazi ombea. Msiba usaulijia, korona boya jiburiza, ulimwengu isazohamba, sonti pia rinyenyekea. Yebavaneza jiriri, leora sungu hawatiti, timzungu wana mwarabu, timgereza zidemudu, kabatsile oya tushinia shazinu pia sirambiwa ni mola kujalalia umlawa kujoroneza zoria zazinu zisazirijilia. Msiba usaulijilia, korona boya jiburiza, ulimwengu isazohamba, sonti pia rinyenyekea. Yalaondosi urejei, oha Mungu hatujalalia, taubali besonzi rikubali zora zirela joto wahena zahaja renda kinyume na hizo kawasinjizi jouja ono bibira litawa moya johamba yezenziro shamguzo usaulijia, korona boya jiburiza, ulimwengu isazohamba, sonti pia rinyenyekea. Msiba usaulijia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد أيها المسلمون الكرام، طاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. جعلني الله وإياكم دائما وأبدا على طاعة الله وفي الآخرة مع سيد خلقه في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ahibati fillah, wananya watukufu maislam, nisimbushiria ni khairi na baraka na unono na maisha mengi kama wavenze. Nimbushire ni baraka ya dimashi ya leo, dimashi kama ongarimia Allah subhanahu wa ta'ala ike arisheleza na muanono, ike atoimaliza na rike wanono meso waregeo mahazini warege wanono. Wananya rire ndi aada amba hainu wakati kamba deringeo muni madarsa wasu utendera buzir nahana ze ed ikao ndo za tawa na baadhi ya wananyatu nada zinu rongo au ze fatiha za haja karnaulisha watukufu karnaulisha utoa ze fatiha za haja madama rusuju amba wanadamu wasuhutajia karnaulisha usaidie maislamu amba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arjailie amba rikemengoni mwatu ikao duwa watosto wao zifayo wanadamu zifayo umma sina urungu watongo nyingi risali sartu fataha jarabuzi nge baada hapo wananyangu watukufu rifanye haini ndongo zonti pia rije rejelani inshallah taala randise edarsa yatu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Astaghfirullah أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر ربي ثم أتوب إليه. تب علينا يا رب يا تواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك باسمك يا الله يا من إذا دعيت به أجاب، يا من إذا سئلت به أعطيت. اللهم إنا نسألك بجميع أسمائك الحسنى ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك يا ربنا أن تغفر لنا جميع خطايانا وأن تنصرنا على جميع أعدائنا. اللهم إنا نسألك يا ربنا أن تنزل كل البركات علينا وأن تستر عيوبنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا وعن أيماننا وعن شمائلنا وأن نغتال من تحتنا. اللهم اقض حاجائنا وحوائج المسلمين. انصرنا فإنك خير الناصرين
واحفظنا فإنك خير الحافظين. إلهنا يا الله، يا من دنا فتدلى، يا من كان قاب قوسين أو أدنى، يا من أوحى إلى عبده ما أوحى. ربنا يا مولانا إلهنا، جئنا على بابك فلا تخيب رجاءنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت على الصراط أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار، محمدا مصطفى المختار وآله السفن الأخيار. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأموال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتخفينا جميع المهمات. أغثنا يا ربنا، أغثنا يا الله، أغثنا يا الله. ارحمنا رحمة من عندك، واغفر لنا مغفرة من عندك. إلهنا يا ربنا، إننا آمنا بك يا الله. عليك بمن ظلمنا، عليك بمن عادانا، علينا إلى الفسق والعصيان. إلهنا ندعوك لا ندعو سواك. إلهنا فاغفر لنا على جميع ذنوبنا. يا من خلقنا ورزقنا، يا من أمرنا بالدعاء، أنت تستجب كل من تشاء. اعطنا جوابا قريبا سريعا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، علينا إنك أنت التواب الرحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamina. Mwenyezi Mungu anakubalie dua watukufu. Mwenyezi Mungu ajalie ikeze dua rizimia yaona jitadika mbadiri fanya kila usiku. Risala dunia ni renderu hundu amba tongo rizifanya uzinu pia kasi na faida. Benarke jumomea dua Mwenyezi Mungu arukubali zile kama bihaini usiku rimeao. Jitadika mbadiri fanya ukuna mitana mlisho watu ya dunia ikamba karsina rahari parao isodo kwamba ravenza rimtawakali au rimvoso malatu Mwenyezi Mungu na rejaindie ya rukubalie yuzi kama darizifanyao. Watukufu, kabla ya ungia haruma darsa ikamba rambila namba leonga rejao ne iswiti namnaje rijoka uzihira baadhi ya mawadi kao ya developea haruma wakati mzirolono, wakati kamba wanadamu pia ngwajiparao haruma tabu ngarendele yao ne darsa hiyo ikao yo darsa ikao ndio muhimu piasi. Ama tivenze kabla ya ujibu masuala marar na irewayo nishukurie Mwenyezi Mungu voyendra ya ritia harume dininu ya rjaindi ya leo riluwa nanya riluwa nzani niveshe marahaba wanama onti pia ikao karaona na matsoni no arenge initiative hau presente le dina la hangu rangu maore rangu faranta rangu la renyo rangu nzuani rangu mali rangu ngazija no ili ye emission ya hatu ya ukaya rihuishe osilamu hatu iliziwa swidi ngambesho marahaba wandu wao onti pia rangu do mwananya Ben Swadiki, rangu Ismaila Musa, rangu DJ Sai, rangu do wanasho hangu kwao wafanya jitihadi
rangudu walio pari rangude grupu ikaongwa shangiriao Hafsata na Maidrisi rangudu wananyatu ikaongwa shangiriao Mani Simana Latifana Hasana rangudu wananyatu walio nanti Mwana Hamida rangudu wananyatu ikao ngwa Marseille wafanya jitihadi heze vanonti pia ibeshe marahaba ni mwabenu kaya sinazili waza joka homlibani haukaya mrujwa hadisa dawa no Mwenyezi Mungu do jaindiyo ya puse wanadamu wende wake harumu wanadamu wala wasudine dawa abange ngamumbeshoni marhaba nyunsi pia hajitadi nyingi kao do mwifanyao ikao hasibabu ya hanyu ni encouragement ikao do mnifanyao ni namna ikamba do munsaidi yao ankilia munsaidi yao moralma itongeza ze darsa zinu ngazendeleao itongeza ze natija ngezirohao yabo haini natija ikawde ila wao yoka islawa na nawami bo walona iparie bole ndi wami ikawle wo mundungu ningoninga mjuma unsindiha ngani juma unoni sazenzia kabanu ustadhi ngebido birejau banunge bidori pambe jau banunge bidori ambe kadha abange ikawajibu ukayara mbilo ukaya man lam yashkuru an-nasa lam yashkuru Allah emrikao kana ushukuri ya Mungu kajashukuri ya mwanadamu hapo kana ushukuri ya Mungu leo wananyatu ikawa wananse maisha hao walio larinyo mwanamshatu Siti Muhammad Tahiri leo Ahmed Bwana waranse ngozao pia wajibaze kubali nano wananyatu pia lola rinyo ikawa wadungu wananyatu wa dingoni noilize ngozinu zibasauhe ngamumbeshoni marahaba ni mwabenu kaya zilibangizo na Mungu ntina mbanongo joka ushenda nimfanyie niyo isodo tokaya ngarjozi toa ushahidi ngarjo mwabia Mwenyezi Mungu kaya rende mbiyo dasinu wanru wao iliri ya nizaidi abenge wananya wakati uja mana rideside ukaya garanzore ndela rinyo rasaidi wandu garanzore jifaranta rasaidi wandu msafara ikao namna rakahu ufikiri tide namna ikaundu haja shukuriwa wananyasi ikao do wafanya ye emission leo haruma e radio ya hemwananya si Yazid ikao ndo uliopatie haruma ya radio ya Hazid Prod ikao haini dimashi ya radio yu hantu kangwa duka udofanya emission he preparation msafara ikao ndo rufanyao karja ka urinda ukaya ngara amini wananyangu kaya wanungwa tabia wako wanungwa tabia hawa ukaya wanukwa stabia mapesa kwa stabia mapesa ukayangu ndo wanadamu wengi waona mapesa shakwa sona iladha hata ya mapesa yao maana Mwenyezi Mungu ajawajenga ukaya ngwaona zemalizo amma kesuati ni ya faida haukakwatina imaisha ushinda wa kompanyi zemalizo ça veut dire longo ngumuge na maadi Mwenyezi Mungu ajamzia katuparawana faida hindi mwanadamu ya duniani ikao Mwenyezi Mungu amba mali inji hamba magari shakaja mba mwana emali yongu jo itsabusaji baadhi ya wananyasi ikao leo Mwenyezi Mungu awaba mali hawabo wana amma harudi tena haja hawabutalisha hawatiaru matabu zinji na zinji zo pia lazima uelewe kaya iyo de kudura ya Mwenyezi Mungu si urungwa hainu skwar medarsa ukaya mrata angalie ulo usoni mtuna angalie ulo mengoni mwaho mtuna angalie ulo mengoni mwaho abenge wananyanga mtuka urungwa tabiao amma utabifulio utabu wa unono wananyatu wenji kawalenga arumaze laptali wananyatu wenji wakatao bia ta wende umani wende maskati wende jao watu sahaunono kwa shinda o Parisa ngamparo wananyangu mafundi sawa unde kangwa ularinyo sawa unde kada walo hunu maore sawa unde kada walo Faransa ngamparo wananyangu onsi pia ukaya o wakati uja wasiutekeleza zedene za wandu zindene rilonizo wasikaondo rabolwa tite ya Qur'an wananya rikaru afikana kangari njao darasa kabidike katureri de wanama ngamfanyo darasa katureri je wakati kawaheni mndu anjilia banu mnungu roho tozi zenongo mndu azipara ono wanadamu wao mungu juzi so kangandora kensira mbe darasa hindi ngabutsa wanu wafao ngara kensi ule darasa hindi ngo paro mndu mwananyuo ika ole ungo ono boya hambiawe mahabari ngo ono kama wanadamu lazima yake haruma maisha ya lazima zenongo basa ngo ndo mali shikasi na faida mananya ngundo zenongo pia za dunia shaka tuzuna kanizo na valori parce que Mwenyezi Mungu ajamwera uwadi ikao madoktori ngwa mdunga wa mazala ptali karjile mwana Abubakar sona uwadi na hunungu kozo yode mana wananya kwa wenzanza iswa mama na kweli rinjare tare
amma kejaka na bidi njaka na roho ya ushindani njie ile lazimu hawakati ikao ngabwanadamu ikao ngastayari lisakrifio hayati watu ngastayari kama udu Mwenyezi Mungu kaujarere wade barangwa asubuhi ngasijumwa babuha Mwenyezi Mungu kaujarere wade disconnect armufi deconnect jatun zalam Mwenyezi Mungu kaujarere wade maana itsongeza ukaya ngasaidio wanadamu ngasimbo haku wallahi tatayari ika Mwenyezi Mungu kaujani bungizo umuri ya ukaikati kwa waufaja au nife haraka banga msimbo haku shamombo Mwenyezi Mungu nzifanye kama udu Mungu ndengoro yatende andre meshengo ukaya ukashababi Mungu akaupa ilmu za barihi ndi kujabwe miwango wao kujasaidi wa ukaudu akautabi abenge wanama ngambesho marahaba wananyangu mlio Faransa nyonsi pia ikao ngamfanyao hazinku ikao mjitolea no ilirisaidie ye dawa ya hatu waswiti izo zilo muhimu ngamumparoni nyonsi pia ngamumparoni rikenkonyo nzima mielewe ya ukaya mndu mzima haeche mujoshinda afanye izo Mwenyezi Mungu ajo mkusudia aka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia ukaya wandu washashi ekawa ambako eliwe ushinda wandu wenji kwa bila shaka ngejo mkinishia wananya rikewasha shari shinde wandu wenji shaizo nanzo naabi wanama ngamumtahoni nyi madhamana ikaondo mlo madhamana Ustadh Musa Faransa na vokaraunana shamnika uaminifu Mwenyezi Mungu hajaindia ngasi haruma uaminifu ikao ijokiri wandondo aji watsinkanyo ngamumparoni nyonsi pia nimwambie ni ukaya na rizifanya hasibabu Mungu rizifanya zenu ngozinu norendera hunde pato la dunia rizifanya zenu ngozinu norendera hunde mkonsi wa dunia rizifanya ngozinu no ili mwanadamu ya shukuri ambe kama Mungu nambariki bafundi Musa ja Faransa nifanyia dua shana rifanya ngozinu wananya karin kilo amana ritekeleza oskuru tsofao Mwenyezi Mungu ajajele rendera pare mavuna ya hizo rjofanya mbisho marahaba mana jokiri mruaji zitimjibie jokiri mruaji yake haruma turublo so ni mru msheka no kuna ujua utodolenga ubo nyumba hangu fanjao ngabombesho marhaba ukaya amma bini matrabbika fahadithi ngamdoka mina wanama mabani hangu wenji walo maore walo la wa maore no kwa tsunde opportunity ukaya wabuweze nyumba zao zirende nyumba za nzuani na wangazijana wa mwali izo nongo ilologique amenga mshukurio le funvululo Mwenyezi Mungu namlibe khairi mafatima tuzahara hejitihadi kauli aibua mamshukuru Mungu lio ngusutene maudu hajuja veto hajuja trouble Mungu kakutujwa ende la rinyonda fanye 15 de Faransa ende fanjao mwezi au mwezi mili aboja na hizo pia Mwenyezi Mungu hajaindia ukaya ngastayari ritowe fidia ritowe sacrifice kupluya hatu ritonela dhaharu dola ya hatu nwema Islamu waishi haruma amani na usalama yode mana nibeshao marahaba nambi yao wanama walio Faransa Ben Swadiki Ismaila Musa pia ambaye namna mwanisa mtikubali mbadili wa ni shetani haukaya shetani rambo kwa wanadamu wala waandisa nro yojwa henda wanjabu harile wabadili madhamana mlio harumaze nkoto pia za maori mlo pia larinyu Faransa ngarfanyao dawa hasibabu Mungu ngarfanyao dawa rihunde Mungu leonga mwendo mbio kanga mjoka ya wanadamu zelistika ndoruloni zongizo zinji shanga mparo tipara baadhi ya wananyangu mafundi kao ngwao maore ikao ngami haruma negociation kati chini Mwenyezi Mungu hanikusudia baadhi ya mafundi baingwa waluhunu maore wanikubalia ye principe ya ukardunga anerifanye dawa hiyo wallahi ngami tayari nsakrifie ntoe mapesa hangu nitinzie mrebie noridunga mani hondala rinyo olewa ngarjuna baba nurlale mananduza tungwa wiho ngarjuna baba nurlale manazere television sifoma pesa karitina Mwenyezi Mungu jorerea ngami tayari rudunga nenda Faransa banga muelewa ukaya kweli ngaraleme wao sheha wariishi yao mashishoni hatu eziunda wananyasi mwananya ujounda kama Mwenyezi Mungu amtaharu makuplu yakinge na wana wala waje wa wade na balage na maisha zenunguza pia ngezendao sha Mwenyezi Mungu ajamfrene hunu kakarija msaidia wallahi Mwenyezi Mungu kana ujiba nasi wallahi Mwenyezi Mungu kana urikalisha radhi Mwenyezi Mungu jojareme shengwe maudu ya jambo kazijaje wakana rongono kamjato abenge wananya izo na jobenza ni mwambieni tina ushinda ni rongo ndrabo harume Facebook ambanga mjo Faransa juillet nje nsaido nruonti pia izo ndabu ngarobo mwezi mwike juillet kamwa venze wikendi confinement pia itolwa zela salisi bulu shanga mparo kama dhamana mlo haruma walo Marseille walo ni walo Lyon walo imo
na mfanye za lazimu ikaudora wafikiana ne za lazimu do upangaze listi za wanadamu onti pia haini mduri juezi mrwao reporte solution heki ya siru toshindao. Izo ndezilio muhimu ngarombo Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu lisaidia hauka haeche yende ulona le jawab shase za hatu do ufanya eza lazimu abuge kawajibu nitowe shukra hiyo wananya nishukurio wanama ikao nejitadi kaundo ifanyao Mwenyezi Mungu yawajaindie ya wabe kibala izo ikaundo wazirendao zonti pia watukufu ngarinjao harume darsa rero wa masuala marar ikao masuala yao ngam eseye ni ajibu heki asika o donjo ushinda bai ngwali swala le moja tielewa hama barua kanza ibewa sha ngam Mwenyezi Mungu kamjibwe barua hiyo ho kweli wetina uteza shere au pasheo swala handa watukufu ngabomrika hausa swala ukaya baba nu mwanadamu elera ya hafa mwanamume yani mtu baba tojwa mose mtumshe au mtumshaso jwa mose mtu baba swala muhimu ikamba insongesa harumas kuzija wabo ngarjo prepare temu specialize haki za maiti rangule rafa lazima afanywa tini lazima ahosiwa jeje lazima akafanywa na mjaje lazima adiwa jeje ama hautari jibwe suala bo yauzisiwa ikawe suala inu so wakati mwingi do ujibulike direct wananyangu watukufu ya ukaya mtumshe ya uhosa mtumshe mtu baba ya uhosa mtu baba ama wewe ngojoja uhosa mshe waho jabo kamshe waho ngujojua ya uhose ebani manendo amba mtumsha ahose mtumshe mtu baba ahose mtu baba sibabu kaya dabwandu walo haruma dhul arham yabo doka dhul arhami ikamba delio. Assalamu alaikum mama papa sa direct allo bisous de bas allo bisous allo merci aina amen okay endave chez téléphonie ina maina s'il te plaît allo maman Fatima, tu as venu, tu commences déjà. Dans le téléphone, il m'a dit, s'il te plaît, ma chérie. Nambisami ba procureur wa swili. Yabo zoranzoro ni sehindi ngabjibwe swala ukaya mtu baba mujojwa ya mhose mshewahi. Jabo ke mtu mshe mujojwa ya mhose mmewahi. Amma karna ujo hosa wanduma ajinabi zabari haurele ya ukabanu mtu hosa umfu iyo sawa na nyima responsable mlio Faransa leo. Njo mwambia ni hadisi. Leo ma responsable wahe uzuri wadi ni mlio Paris, mlio Marseille, mlio Nîmes, mlio Nice. Na mjue fete amba wanyi sawa na mtu hosa umaiti. Zabari. Nga watu wengi wajuja mwambie ni problem zao. Wajuja mwambie ni ntongoi kwamba hata wawenge zijo ushangiza. Shaba ni mana wamba fundi, sile shiarabu. Emana wamba fundi sidezio fundi de imani dei kwamba izo wahadisi dawena Mariama reka problem za kuplu reka problem za sante reka problem za maisha zilazo ubake baina yako na wae na Mwenyezi Mungu iyo de mana mbwa mhosaji yani de mana mbwa mru ya hosawo mru savediri ya ukaya karna ujuwale wo mru ya je mruze tabu zahe ze tabu zila uzire ironi haruma mru mruaji hauzire irona haruma mru mruaji za jwela zabari bala mjo mabiyani hadisi ngabo hadisi ya paronjiri ya Mungu na nsamihi vwa mtalo na mtu ashewaidi wantu ashewaidi waja wantai ni Mungu tawani mfanye dua halafu jati undu haini Mungu tafanye dua bamme wahe hamlolea shwakatira hadisi ti undu bale mndu mmeola mzima wantu ashewaidi ni mndu ajata ustadhi musafanye dua ntame wangu alisheola ntame wangu wala sijasi para mwenye sababu ngabo za hujiria haukabanu ngojo ka urohando lani kuna ukanata mnumshemoshi ambaza habari hakwa ondo shaho waili haziwalo niyo doka mwanzo hutondo lani hakwa haini mzima mwanzo ya nerengi yabweza jiri do ukaya ngwajwenda holele fundi utona imani ngujo fanyaola bahayardi arenge mapesa fanyaola baingo joji undaka ngojo kamtumba taufi etafsiri aba mwanzo no nisokahindi mru ya hosawo mfu yosa wanafundu wa dini ya zirao wandu he Qur'an ze siri wazuona ze siri wazadi sine mruola ikaolera komsomea ze nguo itsuha shaziba ke baina yako na Mungu ya mruola haya mazeto ni balana mbuwa ze nguo mkao msafiri mumzingare bala mumpindise zobaki na Mungu shelera ujoja usome mru urohebo nzebo la juzira kamsomea mnuka na yo la jau yabora hakujatimu responsable yo sawa
ekale woti juhaba tende kahani tende timparasitada mukabanu amina problemu amta ustadh Musa problemu kadha kadha bahesi targe bala hambie mmewahe bahemme wahambia yawe tafsiri raha karati yabodo ujibu swala mwananyangu kaya mtu babaye manazilwati hose mtumshe haurili ya zaibuzi tilawe mwenze mtu mamaye manazilwati hose mtu baba haurili ya zaibuzi tilawe mwenze shangari jo ujua wananya watukufu ritojwari hose maitiza tu wamilewo tina haki kisharia ntojwani mwose mshe wangu ntojwani mwose mwananyangu mtumshe ntojwani mwose mayangu kabati harara harumo usilamu ntojwani zifanya zabari hauke esitara ya mwananyangu mtumshe dewami nekale otijwambe mtumshe ato mhosa lojindu la peu mwanadamu mwenza rohombovu komasa samba wamiti sojwa nenda na hosamshe na hosama mwananyangu mtumshe benjo buli amru ajarenge na lewele dunia la leo limenyeha maana hata watu wache warenga mtumshe ajaho soma mwananyangu mtumshe subhanallah ina mwangalia hadisi jirio ngarenda umoni matanga badala la uhafiliha nele tanga ngasibala ngono bankahonza emda faze nyungu zankudi ingamo natale saluva badi honuka nai valarende haruma tanga bengar hafilahu ne za dunia na utunda dagolle namne ikamba dela kensi yabo natsovenza nonisukaya azilo mndo atiweze mtumshe do ajnabi beti de hukuma yakawai mtu baba mtu yo ujwa mtume sallama haoni saukaya engea ishafu hajo Musa jabokaya engetinda boka mtumaka uhosi waneze malaika na Mungu ya jo Musa isha zabari haukaya engemwele wa arumai sira yontipia ya ukaya kabati bahanu wazi yao mdu yati hose namne esurtu ngasi haruma wakati wa hipokrizi wakati kambaleo kabati confiance wakati kambaleo danarenge mdu ajamose mshe wangu au mshe wangu arenge mtuani hose borane kaha hoso boya juwao wode mmewahe wode wasitara na wae wode mfanae de mvona nae ngandora ngia haruma suala ya vili wasuala ikamba suala inu yuzisi wana watu wararu beti elewa amba watu wararu wanu wana fikra moja be tisoma hadisi na fundu wangu amba arine hikamngala ujulwa woko siki wana nya wararu wabele hasuala moja na tsono hama nsani mwambieni wana nyangu mwabe suala amba telo amba yo papie kole mana hatekri twiri mwaibe hawa nyuwararu beti elewa amba muyerewa muzisi na wanyi na mkema kinimana ntojibwe suala do ikwamba tini wananya waunisa mtonsami nsome texto namna ikaba be waunisa wananya waunisa ukaya assalamu alaikum ustadh Musa ratovenzari juwe eba nulego ngoni sokaya yoti khairi mruya demande mrukan libemba hindu fulani nufanye dua ngeo wandu walona zemali za hao na jitoleane dana mfanyie dua yafanyo ubakhiliana mbe marhaba na inge na mapesa katsunika ngiabwe hukuma hindi ema mtonda zambe katimamba nike sheka kajanika katunda zambi amme taratibu problem ya jira rume messageri wandu wararu uzise swala hiyo tielewa kaya yo papier kole ça veut dire même écriture même na yanzi kwa ça veut dire yanzi kwa ni mru inkilo wandu wararu wa uzise swala tadiri amjibu suala sha mwanzo mwambie ukaya na mke direct ntuzi ya wanru ekafanya dua tibolo mapesa njapara uzurongo haruma darsa kabati mndo atosubutu yankadhibishe yambe ustadh Musa ala guamba ne kamndo ameadua yo haramu ekavola markenno ngam defende makalima hangu ngam defende makalima hangu ka yo haramu wakati wendao wamele mwana ngodua homfanya kontra ukanga mjonu ufanye dua unrekompense shitu fulani yo haramu huenda wambie mwana nyuka ya ngamjonu mele dua be obligatoire utowe shitu fulani yo haramu huenda wambie mwana nyuka ya ngamjonu ufanye dua bengio obligatoire unibe shitu fulani so dizo ndefende ho parce que ngamwelewa ka parmi ya bandu ya wantu dua zao kasendra parce que zi commerce wa ça veut dire rirende commerce
beti de kwamba ngarizia wandu kale wo swafu hata ge Paris e kale wo Ben Swadiki nge Bordeaux e kale wo mama nisimange nisi huja ufanywa dua na fulani ngawe na zemiloro zangu jujo tavile puni shahumtamania. Izo ndizo mimi ndefandeo humtamania. Parce que nehikawa na nyangu karabuli ya zenongoza je namna ikaondo za merite. Ngabo problemu amjo mwambia ni hadisi moja nekale wo garanzori karu mandrabu. Parce que le wonga mambo kanga bidio lewo mrafanye dua angu jojo ambia mtu kaboli be 300 euro mi wamba ni ulibe 300 euro ntina yawe fasira bwendi ngamina nongonda ro lazimu zijiri suana kope suani hibe suan tujani fanye dua. Halafu koma ça se fait rijoka urongo ukaya izo karina ujo defende no minga mdefende ngamzambondo wananya mana tielewa kwa wandu ambao wanuse suala wawaruma wanuzise yoti suala ya hao mtumdharauni wananyangu wanuse suala bani mjuoni sha mtume sallama handauzi suala ni Jibrilu amwambia ukaya ebanu oskwa kiamani basi mtu mamba ukaya mal mas'ulu anha bi ala minasai e auzisale suala wonge na le jawabu raha ni auzisiwa yawe tafsira mjoka nganyi na le jawabu shanga nganyi na nongo mwanzo nzambe halafu hizo mwanzo nzambe amomumwike de verite amtaunike direct ya ukaya njaparo ba confiance mlitsoko yonti ikawe kamfanyo dua yena condition na some hata baingwa hala Arabie Saoudite na some hata baingwa tiji zende vuzange zile mwefu baju na some hata baingwa hifadhu msafu kabili kaya jo paro ni menasi. Je suis désolé andokana baraka kaja jo paro atongesa nyamise zabari haukangamuelewa ukadua inu ibada na mdukado fanya ibada yetumainia libwa na mwanadamu ntuharaya miuzurongoka mimi wami ekale womrani ba mapesa homisoni ngabo mnanongo na skotani mwameshani mwambo mana mumtarumwe texto mana mwisoni data ndarumwe texto kaya wakati wobula mapesa uharaya ngamuhambiwa hadisi nzima ngabo anadamu ekawa ni ba marke miuharaya izo kweli ngabo mrikao an regarda elinu ni shauza habari zahe miujwa kawe mrulo haruma sufransi rahanami ana mwanzo mkekleri mana tijua ka masuala mauzi sanga muntundao tena petetre mpua hata wandu wajatu wafanya dua yende mana mosa parce que barua hanyi kanku shamanzo nimwambie nike barua hanya mdushindani nimwelezeni hata mwiwaridi ekanga mumro mwambia nukaya haniba eneroti haraya woti ujawiri wala tutabasamu wala tukambati sina bezwe ça veut dire ankilangu inambe ke mruenge haruma souffrance amto mwambia ni hadisi ngamanzo mru yanibe majazamzamu yanibe matanzile nzidu yanibe kadhani mfanye dua habeli ya 50 euro tijati mfanye dua to 50 euro ne sana mwambie malala utimono alintu koma sasa nduka urenge 50 euro nende na hule Fatima Tuzara kushu beka ndante 50 euro na mwambia kenda hule malala unje nuziri parce que ekebiti ya hangu ika ukani hunde mapesa tijorenga ndo ankesi shauliwe biti yangu tika utahe mru yabone ika obligatoire ya ukaya ni mwambie ukaya mamanga miradhi mtwanze mapesa tukaya ula madharau tukabalanga mjikazo tukabalanga marao mana titolewa aya harumwe teksoka ya harimru la tarudul hidayah yoti aya wala yoti hadithi amrejezo nyuma usesu aya lokaya na mreje mwene mwambie mafundo mwambia ni la tarudul hidayah kamduka dorejeza kado ekatifanya dua tivolwa 50 euro tambia mduka ntwanza yoti kado yabonga minanongo nazifikiri wakati narambua kama mawoi ngebido nimfanye treatment nanga mduka kana uhunda ta 20 euro ya hulemata kana uhunda ta 20 euro ya nunwe majazamzamu ntuone faida urenge 50 euro nende na hale na bamjo hunda 50 euro ndo aji ekanje kunda nami amjo hunda na Fatima Tuzara amjo hunda ni mabebe swadikani be 50 euro hauma na mafulani au mwana mshangu fulani shala azimu nifanye binadamu ni mweka mama c'est bon renge mapesa ndo hulele dala ujeni ufanyidi halafu tikanza nke kila mwe swala hiyo maana mjuo kayo barua nzo ibe ngamjuo kaya yoti masuala hanyo araro timwambiani amrudini mwambie na public maana timwambiani mwensiste kajibu halafu hizo nelewa ngamdukanganya contact nyo araru mauzise swala ngamdoka yoti ya hanyu shamwamba muzise halafu ngamjo mwambie ya mwabadi muzise ukaya Ustadh Musa hajibu tena kaja sita uka mimi Ustadh Musa njaparo nika confiance ye fundi kao yo ufanya dua par contra wala kaja njaju por kanti yansome hata Fatiha parce que ngamdoka loboti dua
yoka ina condition mwanama ti uparo hangu je nimeledwa tijua ke kamra parada honi mrulo mdumu wa majano tijua kabona uparada honi yabo wewe kula pam ula petiteru au da granteru japamant nibulie kanga mina 50 rodo ni hube nibulie ne kanga mina 20 rodo ni hube nibulie ne kanga mina 1000 rodo ni hube de utine exige hujo nsongeza honde untia haruma madeni hau unsongeza huntia haruma problem yabo kaitoka oandikawo ngwa usoma swala porque hamabala ngwa juka o influencia ujao na mjuendo basi mwamba niko sona kaunja Facebook si prepare pia ze kote pia kabati mbu uloka pablo mtaruma page Facebook waraha tene kange ne de areje ya some swafi yafanye jitihadi mengoni mwema maskini wa mapesa walio maure midekina sha mengoni mwema tajiri waro walio maure midekina embabyo mjo skutinji fahari haukabaingwa nga msufri kabati mwanda mujo parosubuta mengu zijua kanga msufri baingwa tijintina shahula kabati ujo zijua zabari haukaya nga mjo kifadhi imani yangu shehi ilimu Mwenyezi Mungu yaniba yamba ni mkwa na damu yosilo njuka ujani profiti yabo tikauta nga mjomba bana ronzo waswili haukaya maudu nga mfanyo msafara Faransa winga mfanyo msafara Faransa shabane 1500 euro ye 1300 euro na kauliba euro sradi tikanio wanatama libe bia 1300 euro vanu pari urejei how 1600 tiji combien ni birela rinyo na tiji descale habibo je suis d'accord ya onjahiba njapara yode bazi nifanyao iyo swada kanto wao badala ukantoema 1600 euro nibe wandu wane watanu wale tonokanga mtinzo bie nedena eseyenu nekanga mjoshinda zaidi njaharaya ukikasende pari ngabwandu pari wende warenge bengwa 10000 euro waniba amjujibiwa sha jamais tina kauparo exige maskini tsoko yonti ambaba mfikiri baba ntili bibie no yoshua tina ka oblige manda mwitsoko yonti yokaba ntijwa hao shafikiri ndo envelope yao baba ntitindi biera nguma ore no Yesu désolé bo mzeba yedeli Mungu anumba wallahi kam na ushinda mnikausi wallahi lazimu Mwenyezi Mungu mbabiyani bayo heni sana swali mababo Mwenyezi Mungu utinkause roho yangu irende masikini ya mali shairende utajiri ya ubinadamu na ujamaa yabo sikanza njibwe swali niambio wanama ukatijibwe swali ukaya yote haramu mruma pesa kafanya du shayo haramu yo namba haramu shelekanga mrejezao mwalibise iyo namba haramu des conditions iyo sawa no wakati kaule ondo nifanyo duwa ntina obligation ni mwambie mwanama Ben Swadiki ya ukayanga mjo Bordeaux ni jua hao nifanyie duwa shange bdo libe 1000 euro iyo yo haram parce que yo commerce kabati kabuli ya duwa ile sha wallah lera warahate roho ngamwendo bana mnenge ntumbili na mfanyie duwa mwanama wallahi alazim e mwananyu hedua yo kubaliwa we ukunde duwa kukundo unanya Mwenyezi Mungu jorudi hakurudi aneze madi abange kawajibu wanama nijibwe swala hiyo nirenge wakati ili wala baadhi ya wananyati kao wakause swala wardiban mtana wa text kabofa ngari ndio jawabu sijua kambe sema kwa fikiri sina ujibu na mtujua sijoria nsijibu ndino anakuli hala mbesera haka mtuelewa ura haka mtundambua abange yeye amfikira mati jibwe swala namna ikaundi ya lazimu ngarombo Mwenyezi Mungu kaya yodeli raumba haini mndo atomba ni heli yahe njazia bo mafundi ngamdo jua ekanga bo mndo aparafanye dongo jua utowe mapambeka ngebdo nlibe mndu nambe kangwa shanga nambo mimi ammanio ya hangu ngammanio namna naelewa mimi harumwandu alo Facebook pia mide utona ilimwinji mide mjinga haku mide mnyumeni Facebook shanti na ujua kwenda hizo wanadamu wanzao ngamjenda hemba bini aminio ni namna ikao dona umba ni Mwenyezi Mungu kama wawezi watukufu ngaridora ngie namna ya uzihira he Qur'an roni saukaya leonga sina baadhi ya mawade kao wade wahanda do wade wa sukari wade wa diabetes kao ngona mvu haku haruma ye dunia leo ngarjoka henda raoni se namnaja lazimu ribe uswe maadui katimambianu kaya wakati uja wa eseye wananyangu watukufu risome ze dua za lazimu pia kama udunga bwandikao ngwanzao waritowe duniani karnamba ngwajoro duniani shado utawasali na Mungu ukaizo wajo kufanya zidoa rejei maana vanu wanduwana ne ikawa skarafanya taratibu wantu ikaundo walojuma udhulumu wanadamu wandu walojuma fanya ndu masahiri zenongo wazifanya uze waregea basi kwa nauzia
yararu ngabwananya tu wenji kawo wujwa undihana na shoku yauka imma wafiwa imma undihana na shoku zenongozi lazima korohoni hawa ka harumandola ike kwa tushinda waturukwe mnumeola kawalola hatongezata kwa tulolo eriziki hisa shakwa tuparandola inruaji hasibabu ya ukaya wowe mnumeola hagravi horohoni hata kwa tujwa banu wawira leo ngarjo ni saidua ze aya ya lazimu mnungu anzu ya diwa ze nongoza mbiri yare kanungo mbire kanjema ikamwanzu ya diwa ze mwanadamu ikao muyenshi ze noka jakiri ngono kwa mwanzo jivukishe ya mwiso ngarjo ni sakanga bwana nyatu wenji kaungwa be how plenty ya ukaya wongwa fanyo istikhara kwa tsona nongo haweka wa unotabiri woto diwaza leo ngarjo jari towe solution engwa jo fanyaje hata zila tabiri kao do jo ziona zido wabakia. Watufu ngarandi serabuzi ruonise chapitri lo muhimu ebanu mrufanyaje atake mngangi bofu zabaronzo soseliyo amanzo nonise ilini monise ne khatwari ya masahiri ngabwana nyatu wenji wenda we volwa baadhi zahiri zi hata ngezanzi kwao aya za Qur'ani ayatul kursiyu Allahu la ilaha illa huwa na munsamihi ni moniseni ili mjofrika banu hizo lizambao zinuno wika oke sina ushahidi. Baadhi ya wananyasi wa babaisi wao ili mwelewe waundo mru mfano hajabola fei nyingi tazinu ikamdo angalaze fei hizo fei za mwananya kao mengoni mwandu rifanyao malalao na wabohazo wajabano alhamdulillah Mwenyezi Mungu awabariki wakubali bofu meeting kilo irizi tazinu ebanze irizije halafu wakati ngwenda wazite mapano ya kodi ngamonao mapano ya kodi yao mapano ikao mrunguzwani hamabo nabwe ezinjize fei zinu zoso kazinu fei za photocopy wazanzia apre baada wazanzia wasifanya photocopy ngwa wantio wahulizo wanadamu halafungwa jombi wanadamu kaharizo hirizi zozo fayo wandu ntahani mwambie ni khatwari ya mgangi rabuzi mgangi kaja paro kashitu mgangi kaja paro vandu mgangi kaja paro kana surwa yo tuangalishi na mangalio wandu ikao memu ngwambo wa mandu wa Qur'ani nongwa runia ugangi mmonezi wa hundao mwone komportoma hao mmono hayati wao kawo yenshinai paraporo yatu wao kama maskini radana wasi ikamba leo dorendra ruwao no ariwari waribe solution abenge tikazana mwamenu kaya mwanadamu kangu ko mgangi nguwaswili daraja ya ukafiri ngabo shoshirongolo manhajil Qur'an ngari soma ukaya la yasbahu al-insanu sahiran hatta yasila ila darajatil kabiratum min al-kafara katuwa swili daraja ya mwanadamu ya ukaya waswili daraja ya ukayake mngangi timpaka habiri harumaze etapu za ukayake kafiri rangu yake kafiri zabari yake kafiri haukaya ngondo yafanya mkataba daene mazetwani ngondo yafanya mkataba daene majini inuwazungu warongo wa pact ime majini yalanga jujwa ya dola waende jua zenongo ije mwambia ilade itongesao wakati wende la mgangi yendo bala ya hamboka weporwa Musa Hadamu wewe huzala mala fulani wewe shibanu fulani mbabao kadha bala zenongo zilapia ula mkataba ya ufanya daena jini ya jini ila imrumishi hao ili wakufuru Mungu ngendao irengeze nongo zahe mapasia wa hai wakati kaundo bajamrubala ya jini lange mjiao weitwani ilade irongo wao na balango fikirika balango hadisida wena Musa na balaula jini de uleitwani bala haukaya jini wo upepo ngujojo uko hago ngujojo kurambua we ukafaransa ngujoshinda mbezo urendo faransa paskele weinu yo ujoka faransa yo ulenga halafuru doamba kaya fundi fulani uo mashallahu uo uona ebango jweza jiri uo hata na johenda hato nambia zini parao ebanungo jweza jiri uo hata na jonjoda honigo hato nambia kabo mza banuanga miziwa banu ya huwayo para fulani banu jao savediri wananyangu wagangi wa wasilo daraja ya ukafiri enongodo kangwa kufuruo Mwenyezi Mungu ngwa utayari wake makafiri yode mana
harumwe sharia cha usilamu ambaka mgangi mruka mdungo msirini wa swali mgangi hatolewa hukuma no usilamu kaya ye hukumahe ya ulawa yonde maana na kobenzano nise shapitiri hindi iliribe wasia o wananyatu ikaondo walo harumaze twabia izo atalewo wala bao o wanadamu wala bao ema isilamu balungwa jwa wajawa wambia nrabo ukabanungo onefe hiyo angalia wananyangu watukufu na mwone ganga la fei hamadeli na mwone ganga la fei hamadeli uo manadamu yanikiwa hama ukaya rengefe hiyo imprimanti nkunku ya kauja imprime feinu rengefe hiyo wende watiyo mkobani bakuna hunda nashari halafura ngosku ya tiata jonde leo ye hindi de za change hindi de wa protegeo engefe hiyo protege mnunga boya jondwani wade enge banu feingu jom kamrumaisha ze fei blanchi zilo malukani hopiaza ngabo fei blanchi ya kadukani wananya na rejezea akili yatu kubali ritilo haruma mseto wa utodobo hamali wa utodorindwa malaba nanga sina za akili za hatu yode mana noni sauka ya mtume ngurambio ka man ataka hinan ya mtuendela mgangi wasaddakahu bima yakul yakubali ya mgangi huo izo ya mwambia faqad kafara yamruha saha kufuru dendele mgangi bali hata ngabo hadithi yangina haunisaka haini ngayo yamrola yaipua ngutwanzishwa dhambi Islam na musami hukaya engo wagangi ngwa una solution ya uyenshindro koma safetila amba wao kurabuzi kwa suka na maisha bora koma ikambale wana wao ngwa nshio nai zabari haruma nyumba zao wao kusubutu wangia zabari kwa tina maisha wananya wao tuika bado warlabao amba ujona biamba wao wakapablo nimeledwa na wao kushinda wajimeledwa kajizira naam mruka jizira shamru juwa wade ula umru lewone kato shinda na jizira de wallahi la adunga mjoko katika o donjo subulani masari nga mjojo kati falilo wa masahiri wakati njore mahusa nga mjojo kabanu bomada vandisi kwa vangasina mahusudoda honi hunu halafunge joba kukaya bofu nifanye dua fulani yapoba ingwe funda juanza fanye kinyume kana ushinda nifanye kinyume hauka mjuo hizo lazima yafanye yabo wagangi wao wodoru ya teremu ya ukaya vani mruka jizira edema na wanshonai nrabo wa Islam na mtawe wagangi reka mgangi wa majini reka mgangi wa uremabao reka o beti karata reka da wanu warengezi sahani walona zento wandu warenganto wadungo haribala ngutwento ila yambekaangalia babo jama bofu wezingo zijulonda izo mzijua kwa wandu wapia tiwabiria bwetinale zina la fundi lewe mana na njarezo sosio tika utahanzi juengeni njie ngamjuo kaya o wandu wao sikuwa juka utaha wahezezi twabante ngaminazo wamba kwa wandu wao pia tende naoneze nrabo za hao tende au kaya tisoma akili ya ukaya mruka jure mandrongo ikamba kutuzijua tina uparo jaba nambe fulani ya mgangi ikeba lema na namba mgangi dabona juao dabolona ze proof kaya mgangi halafu hizo liambia wananya na ritawe angalio katika ondolo na tabu za kuplo endela mgangi zema ondonga jo ya zidi halafu le onga bwandu ajarumia utermuka ya hari subhanallah ekamru hasome wala ruki ya mruju hamuo bofu banta bakareka mruge na majini atolo mruto juhamuo hari mruto izo rabo wawema na mwabia ni poskongo wanapezwe majini yao yabaki wajua ushinda wahundeze mali nanyi ngwaona bezwe majini yao yabaki wajua ushinda haini usiku mdenda mwe waona rioni sarumase dar sapia zenzia za uwiri abgesi kanzano ni se nukta yokaya na ritawe mswalata ri amino ufaume wa Mungu mama mwanao habutalishia haubandi haulevi hawidi hakadha mama jimakinishe urejuha Mwenyezi Mungu ba Mwenyezi Mungu nguonezi uparao Mwenyezi Mungu jo jibwe dua ya hao Mwenyezi Mungu jo hukubalia dua shautende mama kwende hurenge €1,000,000 na €500 kwende uziba mndu halafu mwana hazidi badala ubunguza ngawe haruma tabu za dola maamili mirar kutupara mwana halafu ngo kubali ukawa amjo mabia ni kisa wananya wa mwana nyakamba leo kakopara mwana henda hao no wagangi antukawa mfanya malalao hata yamrola jamira wakati amira zao mwana mwana ola haja hahibu kajaoni
hale enge na angalia tabo haturukwe mwana amanga musoswala mano sikuwa konambia diti musokaya what ewo mwana hoti wao hamba wo hangu taboti wao mwana wa irwana majini wo mwana wajini ebanunga mjoka jini ujwa umiri sa mwanadamu eni mwambie nye preuve ye preuve wanawashe wangabi wakawazimba zem hata wenda lapitali hata wafanya test wa mbongo uhamili halafu waja wabira 2 mois 3 mois 4 mois 5 mois hamili la wanotundwa kaisi ya wihe wanawashe wangabi zembaza haudhoni wa maula mrulo mziro zidunga ubwana ugeya hata madoktori wa shanga yao halafu zabarindi wananyaka tule jarume Qur'ani rafikiri sharukubali oritulo haruma msalata lewongo ndo waone jiri mfanye pakti halafu jaumira kweli umira shejuse saibanu wa wuti badi ngoju tawlala dawene mrumma aho nema ni joka unjaba la itikede ya mrumma aho hakabanu jini mtumara ambia ukangenda haruma ezi ungoza mwanadamu sawa ne damu boiruleo haruma 7 apre wewe kwende ukubali ala kuli hali kwende hurenge mazetwani hufanya pakti dawe nao humira yapopo wa mira olatimana ngabo wandu ikawa hata ngwafanya test ngami na wandu atimizi 10 ikao zeka izoti zihelela wafanya teste hata wafanya na shijabusha mwezi wa fikari aprato msono daunda kabaendi ngabo wallahi wananya nansamihe mwenye kisoyo niyambe noili nimthibitishe ni zinurongo wao ritahadharu wagangi ngamina mwananyangu mtu mshekao ngasina ujama hamira hafanya hamili ya mezi 10 na miraru yani enana mwezi moja yenda hata madoktori haini usikuwarenga o decision kaya lazimu wa opere watungo rudibwa ja problemu indwaji kwa tumu opere waislamu wakatira kumsomea rafanya istikhara rikunduka ilati hamili de ila shetwani denda ya mkanti harumale zao ya mzimbise mbaheli ila ya lojuma uyenshi na bwendo lopitali ze mashininge zihezao mwana shaharu mwezi 10 na miraru kabati medse ashinda identifio kai mwana uo mwana mme au mwana mshi shangu ambo kweli ngena ye forumo ya mwana shakar tutoka mwana mme au mwana mshi ikausukuwa ho sikuika onde arengwe decision yende ya file operation ya tole mwana Mwenyezi Mungu hafanye kumfaya kunu hahe hashinda somewa hata emazetani ya vulanga rende jizi basi namnabie je haunga mduka ukubali wagangi wanu waje warambie ndrabo na singa rienshio kaika onga rizionao hemaso yatu shakarutisha mahadisi kahari wakatoa mtume singa rambao realite rionao homihono ni hatu yode mana ni mwambio ni wananyangu na mtafadhali mwananya utona wana utukubali usubira ka vanu kuna uza mpaka ure merumbu halafu ndizo kweli wasubutu renge mapesa uhule nyombe ure merumbu na kadha ujimenyele maisha Vanu maishanu kuna uroharuma maisha madilifu mpaka ukubaliza hatu urengezi sani uhensoda honi urenge kadha urenge kuli halo ndoka na baraka Qur'ani dele dalao la haini problemu ya dunia mananya kanaze problem tijizambani be wallahi ne kaupara ye fundi muaminila nao rawe raye mlona roho nzima enga mjo roho nzima hiyo ti roho ya henchenche roho ya ukaya tiratero wangu ni uzire vahoza ratero wako ka wede doktori wangu basi Mwenyezi Mungu hesi babu ya heze roho zila yo usisa yo hamba kumfa yakunu shahini wakati wajuka condition entre yatu condition parce que leonga mfanyo ujeni pare no kaza ngojo para yo biashara yo sawa no wakati ka uru afikiana kabanu minga manzoni ule portable yo una bado euro 3 euro abuge kawajibu nani zaka wananya na ritawe masahiri na mtafadhali wananyatu ikaolewo do mjijua ukamdhulumu wandu akamwende mwafanya masahiri mruna tahe tauba mruna jitwe yoti aibu horeje fundi wenda dhulumu maneno na bakauda we vanti jitwa manzoni butemba ndo nakanafanyie jirani nafanyie mwananya
rirenti hotodhulumiana rirenti ana izara wananyatu wengi wansho haruma maisha madhilifu warende hama handicap no kwa jazala heliyo warende hana aveseka kwa tujwa zilanda hubi halafu ngojo ndo kapala pia dhulma afanyichiwa warende maisha tihindu o jama zangu mlindao maudu yareje imanga nge kunwa butalishia wala ngwa lindao kama maudu ya parekadha nge kunu kasujwa nge mruhiri makume na miraru kasujwa mbaba ho mzaza kange mkudwa umudu hauka na yengu fanyu hazi nge na mapesa shazila pia doka habilullah huzimu harendwa nayo watukufu ngarendao haruma zedua ikaundu rafikiana rizitowe yahanda watukufu garoni sao yetretma lazimu ifanyiwa haruma mri kaundi ya lono uwade wa diabeti zi analizi pia zifanywa riunu kaya kabati doktori ulona solution uwade wa diabeti halafunga msubutini mwameni kai solution ngabo harume Qur'an ngabo yawe katambanga wabo tukamide natunga shema na nambanga wabo ndabukaya anu zirumiliwa wananyatu wenji ikawa wananyatu wao wala wa haruma zitabu sha ngamu mtoni wasia haukaya diabeti maore ngunko andu sejuru ngamashelo kuna kufanya mauidha mkinula mtapere haumgombani haruma majlisi naoni saukaya mtiombe Mungu mke wa wadeno munde mapapia ngabwandu wenji wamba abonda bolona jau aboda bolona kartasi safidiri wanada mbadala kuelewa baamjo mabiani kisu gasina mru ikao hakana diabeti ikao très difficile ikao hadisonja paredi wazatabaha bala darasa zinjimi hambe hadisi hakemzaze uongo nono adui mengoni mwema adui ya waona duniani mzaze diabetika nziro ngwaja ilia hajaru mesantria kwambani wakati ya santria ka kwambani hajaru mwamba kaboti mpaka ujebanu jipasoshe itwabo mzaze enda fanyele du usomeze akaza udorumia hata inshallah mzaze ula subuti wananya harejei hajangu ulihizo aningudeyo maureso amba ulihiza ukaya timdhulumwe sejuru tikudhulumwe sejuru ambaye rikafanya dua no mwimunibone shabanu ema doktori wende wambohe sejuru ba ila wade wa diabeti uroha na yaka na sejuru ya wade habo mzaze ngono ka hadhulumlwa be diabeti roha timusabo mza abwe problemu harumaze dua nazisoma pia njaparo hunda dua ya urejeza diabeti shenge ikaya sijorudinu hambie uisome irejei halafa mwanzo nambio wanadamu kaya mratambe banungo ndio alauze amna lauze ke diabeti wanjo kaswiri kangejo uroha kaswiri ukabanuze ayaristozinu inuti himbori himbao zinundongo zilo harumazio ikao tinda mitindao tulwazifanya shazifanywa ni wataalamu wasoma yabo wala wandu wachikautawa kontreze aya hizo waonda landika wamenyaze kaseti kwa japaro tatunga tafe nzima mama asubuti anono adu ataleo wallahi mi uona haikaribira nandiani unyamiza kata ndongoze babo he kartasi basi jaramba abona alifanya dua ni diabetes na minjamba alifanya yede akautaka hakautabi haikanziro abonga ni saukaya Mwenyezi Mungu najaloa na nyasi kaundu alona ze diabetes Mwenyezi Mungu nazitowe Mwenyezi Mungu najaindie zero happy kange tuka ukasibabu abo za sejuru na waboha shana na waroke uwade wape uwo uwade wa sukari diabetes watukufu ndungu rengo butei ya maji ya 1 litri edmi hutawaza ukenta aruma mswala hujanaze istighfaru kawaida amma izori karipeblie ngosomo suratul fatiha mara 7 suratul fatiha mara 7 baada hapo hujahusomo haruma surati yasin rangule kifu wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idham ramim قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون
fasubhana alladhi biyadihi malakuti kulli shay'in wa ilayhi turja. Ikausomo zi aya hizo mara 7 baada wasome Fatiha mara 7 haruma bouteille ya 1 litre et demi udogo unwa bi idhnillahi yohu wale bungu la diabeti. Ngatambe kula uzo shati jomea Mungu ananyangu atukufu ike mru yambe ukanga mfanyo haukaya izo nungu za kweti. Nga mfanyo haukange joni fai. Ngarina urangie haruma nukta inwaji. Nukta hiyo atukufu engarjo fanyaje rivuke no kaidi wahema adui wa hatu. Watukufu na munsami. Nanga mtaho samaha rumwe mafundi. Wachijorongwa mba Ustadh Musa ngoto aya za wadwi na jau mananga wajuu zamba. Shanga si haruma stadi kauze nungongizo nziru. Wananyanga sina aya za Qur'ani zambao al-kaid. Al-kaid haruma shoshambao minhajil minatur rahman ngezoni saukaya zinunge zisaidia mwanadamu ya wanene maadui. Tafsir ekango somoze aya zinu basema adui kwa shindi uhurenda rongo shayo beto arme ujitini yao mbujo somaze aya zinu hafungule dahola hae ya ukangu to beto arme henu jojabale kahabala masahiri ya usiku yoto mrejei ngojo jua ufanyeze aya zinu hafungo mwili wa hao ndiyo bidiyo rizambe paskwe rilemewa. Mduna nilio katasomoze duazize aya zinu kabo Mwenyezi Mungu haini mrujo nilia shari na shemrejei wallahi ngojoni mruna la uzende ya hutebaoni ya hufanya ugangi ngojone jojiri bo 7 wauzisa 7 yani harume diabeti ngarsomwe Fatiha 7 fois neze aya zila 7 fois amma haruma zinu ngawe nanzia mbili za ufanya ekanga umade wojo uzihiriwa usomewe la rukia usomewa zedu wapi ya uzihiriwa da hola holi hosiwa halafo homisoni wanuja wafinise dua heze ayazinu haunilia ukangarfungoeli da hola hatu ngarfungoze mwili za hatu mbuja uzisoma tena haruma maji huhosole daho haufunga si uhosale daho utoba nu uhosale daho si uhosale daho ritoe mahusuda si uhosale daho ritoe masairi inungo uhosole daho haufungale daho ukahaini ya henda hata yafanya mbayiru ngejo mreje ndaye nazi aya ndazinu ngarisomao ukayazi aya hizo ngabwandu wenji mafundi wajozi kontre Facebook ngamiswiri wajamba kaya yoti haki ngojodo nanimia yoti haki za barenu mtu hambi wagangika yoti haki ngaritowa upanatazi ayatul katli ngarjozi towa rilemewa na mkera zondoka na baraka mana ngarisufreo zi aya ndazinu mrujo some aya mando haruma surati Ali Imran aya ya jana na 20 yani verset 120 haruma surati Nisa verset 76 haruma surati Al-Araf verset 182 na 183 haruma surati Al-Araf tena 195 surati Al-Anfali verset 18 surati Yusuf verset 5 surati Yusuf verset 34 surati Yusuf verset 52 surati Taha 64 surati Taha 69 surati Al-Anbiya 70 surati Al-Hajj 15 surati As-Salati 98 surati Ghafiri 25 surati Turi 42 surati At-Turi 46 surati Al-Qalami 45 surati Al-Mursalat 39 surati Talaki 15 na 16 surati Al-Fil de lambao alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil abo msamwelo zabaki abo ngojo aka si omaswana tula sambo kaya narimsome alam tara ngosomo surati Al-Fil kutusoma alam tara pia ngosomo yinu surati Al-Fil harumwe aya verset 2 ba yani alam yajal kaidan fi tadlil ngar somozi aizo pia namna lazima some ekau palsamru tser mimi mratiri wallahi tirenge ahadi hiyeze nongonzona ukahaini mndunjo humzihira enda tatika na uamini fike masahiri yalo mwilina yaso gardo ufanye dua inu bari lemewa ujori edamre jamtebauni nazimrejei eka hata haya mwangamize na angamie yeye eka hata hamdhulumu na dhulumi yeye
mkera dhibale wo nyimjoka urema mabeka banu abongo to aya yabongo boli bortondo dane nai na mzio wagangizwa rendao zi aya ndazini أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعمل الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبتشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنذرون ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وأملي لهم إن كيدي متين إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ألم يجعل كيدهم في تضليل
ayazo ngozi somo utieba haruma nyumba yaho haruma dagolaho wananya ngamumboni wasu ya ambaru wasu li daraja ya ikwamba kavu mjama za mtu mwananyaho wa kwelu de mwananyaho ahuvenzao ahandizao khairi ahujailiao amba kila njema za dunia zuhupare be kila mtu kwamba de ahunilia mbovu iyo adui mbeli zaho mwananyangu nsuhuva wasu ya mbalera wa parafund ahuzihira usirie wa kuswapiza be ngosomu ayazinu zilishebaho utie beton umwambie Mola Mwenyezi Mungu amba Mola Mwenyezi Mungu haini atobingao fumu andreme Mwenyezi Mungu na mturniselo nekakotante de marumboni na tede marumboni hae nekakotani meli de maisha wanangu na menye de wae wananya ruwasuli ulemengu waka aljuruhu kiswas lazimike kila mdu atokopesha aliwe benyi zuri de karimlishia Mola tu Mwenyezi Mungu arlivia yode mana wananya na renge initiative kanga mpiblie ze aya zinu aya kwamba mafundu ngoro ngamba mtizirongo we wanatuteze atulika ngari jo uzitoa bari lemewa urendo atishitu kila uhutajo ahuone maiti bora atende afe umzihe bai ngwade ya huzaya bai ngwade mwananyu ho baba moja mama moja mana sumame namba jedir sujo habari lo makaburu noho kabasa tutumainiendi yode mana wananyangu kila ahutumainio ambao mwananyao hana hubenzi nikaka subenza hana hubulie na hulawe be kila atoniliao mwananya mbovu wananya mtuna renge ayazo ngarjo zipeblie mndu yazisome au yahone mndu wa imani ya msomezo yafungele daholae wapuhesheto aniende ya mtebaoni bale mbandu jevurize dagoni yabo bangu jona ajabu ya tuparozoni au zisome ufunge mwili wao wapuhe mndu bahari yema ngavu yena dua pisa bashi nenda baleze dua pisa zai ya jambe gurumezo bangu jone zijombiria Mwenyezi Mungu kana humba nafasi yode mana ukaya harume amwiso amba ukaya innahum yakiduna kaida bo Mwenyezi Mungu waongwa balo ukaidi ikao kaidi wongwa ule wao wa akidu kaida baso ukaidi wao ngo tungo rureje harumao ukaidi wao ngo tungo wareje wonzi wananya ngabando ajamba ka ustadhi ukauhasura ya skuzini tikauhasura ya mana tongoruzuo nao za mangavu tibuju sura mana leo usikia mtu arongamba wa Islamu mana wa uswali tu beula Islamu la utodhulumu mtu Islamu la utofanya mtu masahiri Uislamu manari ngena ndevu na balala jindu la rombi Uislamu manari wa jaula yota hata foba yeshalia upita salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum na balala jindu la rombi rilemewa imari siyeshimoni mwa amani imari suamani sana Mungu imari siyeshaharuma usalama piasi imari sishitaki ha Mungu iyo do vandra waswili mana maumwe yatu wasirizira watu ngaristabi hao maumo hona mtu na mnasufurewo halafu jonde bala kweli hatenda juswa shetani basi ilamba ajali ya arudi ilamba ajali bahari ngena salva la saero na balao la ngufanywa hazi uliwa milero yekutorenge mapesa nda hula masalva pia shabongo johunda maudu he atwende hamono mafatima tuzahara pindi saluva ha la salva la saero bala sajuha muhali kana upinda la saya yehodo muhuli yoyo kana upinda la saya elu akoponawe apara bahiri wasuli daraja wananyangu kabati ili murjo hijamisa ngebidio riwajihishe wagangi wanu hata waelewe na huwajisha do waelewa ukaya heli walo na mafumu vanu singa sina mafumu harume Qur'ani ni mafumu ya hatu yome makayoka na urate hanyo ujwa urate kakanyu ujwa katimja mdisubi ya mende vanunge bida utinze mbuzi sha ujoka wilade funda yeche fundenda renge wayakane hudu ya suparo la nyama mbuzi hala yeche halafuma udu ujo urende kabala ikebahi sisi karana ka utinza mbuzi ya hatu de Qur'ani de juu warejei watukufu wabakisha ukaya lazimu ronise yedua ya husiana na uwana wakati kaundo ulona hamu ngapo bandu ya wana ikao wujwa wanjia inu ambao la hulia yani tijimrwamba ari Alzheimer bali ngapo wandu wabole walona Alzheimer ikao gizo ngam amini mana zi ayazinu zijaribu haruma wamaya tuwenshi ikao waka wambi wani madoktori karingwa wana Alzheimer yabo basi kwa nao parobo na jaujau na Mwenyezi Mungu hajaindia ukaya hiele waka Alzheimer inua kilika onge badi hao ika Alzheimer ila ija
noke jaja harumwema haukange mrumbolea kililawa zi aya zinu zovukisha zombonesa amma wananyanga mtaho samao kaya kunu maure hatu hunu ngasina deja 18h na bonga mfanyu hazi ukubani abonge abo ngamtaho samaha nikaze dar sabanu ya ukaya rijeri fanye suite y'abantu meso 4h mtaho samaha mane kabdikerani sarangu 4h amati mwabianu kaya wanruwa kawenji njajwa na wadunga na wainzio dahoni voilà konsekasi tainu ija karja wahira timizi darasa manari bakisha yo pande alzaimeri ribakisha yedua yasa ya usiana ka wanrukao wadungo diwa za bure ridiwa za edua tena ya wananya sikaongwa ona uwade wa fibrom ikao lazimu risaidie zedua lazimu wazime ne treatment lazimu wafanye abonge ye na mkeradhi rikaze kife darasa abo wananyangu munsaidie nende hazini mananga mnindo hazini ba masiu Mwenyezi Mungu ajali kabunga mwindo hazini tina kanda na hunde wandu ajai hote na walindao abonge ye rijero nane maudu kamu wabenze parce que hunu deja nga si 18h yabo 18h lazimike njiazi ni 19h na iho sinda hunu petiteri sha iho granderi abo amjukanga militari sha bon ça va nga militari sababu do islam c'est pas grave abonge amta usamahari zieda sababu hata maudu na rike wenji maudu renge suite yabanu 4h kao ngarjo ni sarangudo wade wa alzaimeri rangudo wade wa kango tododi waza tabengo ulala rukuni wono nzozi kushinda waisika rangudo wade wa fibromu neze wade izo zonsi pia amtaho samaha swafi za kusudi munsamihi nyonsi pia mana sijobenza ike dotimize darasa abo ngamjorate hazini na boyo dembano wetungeza umro alo makino ndoka na baraka abange na musamihi rijerona ni maudu inshallah 4h mwana mabenswadiki ufanye publication yabo kabode suite maana karja wahira fanya darasa normali shamta usamama dedi naonisa ya ukaya njaka ulindia ukaya ajua sulelimu shaziumba yabo na musami hata mpaka wade babo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wal afwa minkum wanzani wangu. Para sedua mina zimea Mungu hazibe hakabuli kameleo wabaki wapareje heli rapara bajizonyeza lazimu wananyasima Islamu narate ranzizo wangu ijwa ufuka hasonzi zade urijilia unupia sirijiliwa zade urijilia unupia sirijiliwa Fatima bora zaliwa sonti pia ifurahi kenari meha sozi gombele yo wasalia Mwana Fatima uzalwa ngarijo ule lahano tenari mehe jalali ya hurende mwana wa kheri Mwana Fatima uzalwa ngarijo ule lahano teneye mola jalali ya hurende mwana wa kheri nasabia Zade urijilia unupia sirijiwa Zade urijilia unupia sirijiwa Fatima bora zaliwa sonti pia ifurahi kenari meha sozi gombele yo wasalia Mahamili waitia ya hubelili ya khairi Rawero wana nyuhoro gamjo ukaya wakweli Mahamili waitia ya hubelili ya khairi Rawero wana nyuhoro gamjo ukawa kai Yurisila haimiro ubahara ukweli Fadila hakukubali wendo mananya haukweli Zade urijilia unupia sirijibiwa Zade urijilia unupia sirijibiwa Fatima bora zaliwa sonti pia ifurahi kenari meha sozi gombele yo wasalia Yasini na Ismaila wa kumbele ya dua njema Maina haukubali tena ye hautengelea Yasini na Ismaila wa kumbele ya dua njema Maina haukubali tena ye hautengelea Wadadi
Usade urijilia pia silijibiwa. Fatima bora zaliwa sonti pia rifurahi. Kenari meha sozi ombele yo wasalia. Imangawe mzima shao hangunga mwangochana. Aukezani biria unibula hena za kheri. Fatima ngawe